JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you're well and good. That's your time. Subscribe, like, and comment to be the best one to check with the cat on for the GenX Online TV. Today's big day. There are a big match between a Kaizer Chief against the Golden Arrow. I think you want to see with the cat on for this big match, so I hope you will enjoy. Moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao tunakwenda kutazama ni kati ya timu ya Golden Arrows ambao katika mchezo huu wako ugenini kwenda kutazama, ambapo moja ya mchezo mzuri Golden Arrows wanakumbana na timu ya Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs katika mchezo huu wako nyumbani. Mimi nakukumbusha tu wewe mdau wa soka na unatamani kufahamu mengi zaidi kuhusu masuala ya kisoka, basi usiache kusubscribe, kubonyeza alama kengele kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Yote kwa yote, utafahamu mengi zaidi na utafahamu kile ambacho kinakuwa kinaendelea haswa katika ulimwengu wa kisoka. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo mzuri sana. Tunafahamu kama timu ya Kaizer Chiefs hizi siku kadhaa walikumbwa na gonjwa la corona, na michezo kadhaa ambayo ilitakiwa ichezwe imekuwa imesitishwa. Sasa moja ya mchezo mzuri sana ambao utakuwa ichezwe ni kati ya timu ya Kaizer Chiefs ambao watakuwa wachezwa na timu ya ilikuwa kama sikosei kwa timu ya Golden Arrows mchezo wao kwanza, lakini ukabadilishwa mchezo siku hii ya leo. Basi muhimu kwako kusubscribe na kuingiza alama kengele ili mradi ufahamu mengi na ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Yote kwa yote, ili GenX Online TV, subscribe, like na ucomment ili mradi ufahamu mengi na ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri haswa.